Sarufi na matumizi ya lugha, alama 40. Andika maneno yenye miundo ifuatayo. Kipasuo guna cha mdomoni ni ba. Irabu ya chini ni a. Kipasuo guna cha ufizi ni ta. Na irabu ya juu mbele ni i. Kwa hivyo unapata neno bati. Nazali ya ufizi ni na. Kipasuo guna cha kaka laini ni ga. Irabu ya juu ni u. Irabu ya nyuma wastani ni o. Kwa hivyo unapata neno nguo. Bainisha silabi zinazowekwa shada katika maneno yafuatayo waliotusifia. Kwa hivyo shada huwekwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Fi. Waliotusifia. Silabi ya kwanza ni a, ya pili ni fi. Kwa hivyo unaweka, kwa hivyo hapo mfululizo bainisha silabi zinazowekwa. Silabi hapa ni fi. Fi. Sherehekea. A, ke. Hapo unawekea kwa ke. Silabi ke. Kwa sababu umeambiwa silabi. Andika sentensi ifuatayo katika wingi. Wayo wa mguu wangu wa kulia umeugua. Nyayo za miguu yetu ya kulia zimeugua. Da, geuza sentensi ifuatayo katika hali ya udogo. Njia hii yetu inapitiwa na mtu mnene. Kinjia hiki chetu kinapitiwa na jitu nene. Ni udogo, kwa hivyo ni kijitu kinene. Tunga sentensi moja yenye kivumishi cha pekee kinanyonyesha idadi ya jumla. Hiyo ni ote, kwa hivyo chakula chote kimeliwa. Andika upya sentensi ifuatayo kulingana na maagizo. Maafisa hao walipewa uhamisho. Maafisa wengine hawakupewa uhamisho. Unganisha kuunda sentensi ya ambatano. Kwa hivyo sentensi ya ambatano ni yenye kiunganishi. Maafisa hao walipewa uhamisho, lakini wengine hawakupewa. Hadithi hiyo ilitungwa vizuri, ikawavutia wengi. Badilisha vitenzi vilivyopigiwa mstari kuwa nomino. Kwa hivyo unasema ilitungwa. Inakuwa tungo. Tunga. Tatu. Tunda halitaoshwa vyema. Tunda halitalika. Unganisha kwa sentensi moja kwa kutumia po. Tunda lisipooshwa vyema. Halitalika, tumetumia po hapa. Kengewa alitoa ahadi. Wengi waliamini ahadi hiyo. Unganisha kwa sentensi moja inayoanza kwa ahadi. Ahadi iliyotolewa na kengewa iliaminiwa na wengi. Tunga sentensi ya masharti inayoonyesha kwamba kitendo kilifanikiwa kutokana na kufanikiwa kwa kingine. Kwa hivyo masharti ni nge, hali ya nge na ngeli. Unasema ningeimba vizuri, ningepata tunzo hilo. Au ningelisoma kwa bidii, ningelipita mtihani. Tunga sentensi yenye kishazi kirejesha ambacho ni kielezi. Kwa hivyo hapa unatunga sentensi, kwa mfano mgeni aliwasili tulipokuwa tunafagia njia. Au mgeni aliwasili tukifagia njia, ile ki tukifagia njia.
Dicho kishanze. Po. Tulipokuwa tunafagia njia. Ulipokuwa. Au tukifagia njia vizuri. Ainisha maneno yaliyopigiwa mstari katika sentensi ifuatayo. Mwenyewe hakuwa amekupa ruhusa kuitumia. Mwenyewe ni kiwakilishi. Hakuwa ni kitenzi. Amekupa ni kitenzi kikuu. Hakuwa ni kitenzi kisaidizi. Ja. Akifisha sentensi ifuatayo. Kiwango cha umaskini katika kaunti ya Homa Bay kinasikitisha sana. Itabidi sote wakatize wa hapa tujizatiti ili tutimize malengo ya milenia. Seneta mteule alituhimiza. Kwa hivyo unasema kiwango unafungua usemi herufi kubwa ka. Kiwango cha umaskini katika kaunti, kaunti inaanza kwa herufi kubwa ya Homa Bay. Homa Bay herufi kubwa kinasikitisha sana. Unaweka semikoloni. Au unaweza kuita nukusu mkato. Itabidi sote wakazi wa hapa tujizatiti ili tutimize malengo yetu ya milenia. Milenia inaanza kwa herufi kubwa, unaweka koma, unafungia. Alafu unaanza seneta mteule alituhimiza. Seneta ni musika. Wananza kwa herufi kubwa ni jina. Seneta mteule alituhimiza kituni. Swali la ka. Andika maneno yenye mufimu zifuatazo. Umoja ngeli ya huu hii mzizi na kishio. Kwa hivyo hapa unaweza kupata ukate. Ulete, ubebe, mkononi, mguuni. Mtini, mchezo. Pili, kikanushi, kiambishi ngeli. Ngeli hapa ni ya kivi umoja. Yani hapa mzizi, kauli tendeka na kishio. Kwa hivyo, halikiki, hakiandikiki. Tunga sentensi yenye muundo ufuatayo. Kundi nomino, nomino, kirai kihusishi. Kundi tenzi, kuna kitenzi na kirai kielezi. Kwa hivyo hapa vitabu vilivyo kabatini. Vimeandikwa vizuri. Vitabu ni nomino, vilivyo kabatini ni kirai kihusishi. Vimeandikwa vizuri, vimeandikwa ni kitenzi. Na pia pale kuna kirai kielezi vizuri. Swali lama. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya kukanusha. Ngoma hizo zilihifadhiwa ili ziuzwe mjini. Ngoma hizo hazikuhifadhiwa ili zisiuzwe mjini. Kwa hivyo hazikuhifadhiwa zisiuzwe mjini. Andika sentensi ifuatayo. Andika sentensi ifuatayo katika wakati uliopita hali ya mazoea. El Capolon atawashauri wanafunzi kuhusu umuhimu wa kufanya bidii. Kwa hivyo wakati uliopita hali ya mazoea. El Capolon alikuwa anawashauri. Au unaweza kusema alikuwa akiwashauri vijana kuhusu umuhimu wa michezo. Ile alikuwa unaona li wakati uliopita mazoea anawashauri. Akiwashauri. Au andika sentensi ifuatayo katika kauli ya kutendesha kwa kuzingatia maneno yaliyopigwa mstari. Alifanya mtoto anywe uji ukamfanya ashibe. Alimnywesha. Anywe, alimnywesha mtoto uji ili umshibishe. Pa. Tunga sentensi ukitumia mzizi ingineo kumaanisha mbali na. Niletee kiti
kinginecho. Hiwala ni kukubaliana na jambo. Hamadi ni kwa kutoa kitu kinusurike. Na heko ni kwa aliyefanya vyema katika jambo. Heko, hongera, pongezi, kongole. Na hapa ni hamadi. Kwa hivyo hamadi ni kwa kutoka au kutoa kitu kinusurike. Zito ni jepesi. Karimu ni kwa choyo. Na butu ni kwa kali. Hivyo hapa ni kinyume. Kinyume cha choyo ni karimu. Kwa hivyo butu, tamu ni kwa kali. Au hata pole. Sa andika visawe vya kauli zilizopigiwa msari. Atiang alikumbwa na matatizo mengi, lakini hakukata tamaa. Atuang alikabiliwa, alitingwa, alipatwa na matatizo mengi, lakini hakufa moyo.